maneno aliyozungumza mchangiaji kama mjumbe wa kamati ambaye kwa 90% naye ni kama msukuma anategemea maisha ya wachimbaji. Nilitegemea atakuwa mtu wa kwanza kumpongeza waziri kwa kazi nzuri aliyoifanya. Haya maneno yangezungumzwa na Msigwa rafiki yangu anayefuga mbwa kule wala tusingepiga kelele. Lakini kusema ukweli, Heche hujatenda haki. Leo haya maneno kama wachimbaji wanakusikia unailaumu Wizara ya Madini, ninakushangaa, nina imani kabisa una muda mrefu hujaenda kutembelea wachimbaji. Mheshimiwa Speaker, mimi natoka Geita. Aje Heche tumuonyeshe refinery inapojengwa na hatua zilizofikiwa. Haya mambo hatubabaishi. Mheshimiwa Speaker, kuhusu taratibu. Na yako kule yanaendelea. Mheshimiwa Waziri, utaratibu Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na shauri tu. Mheshimiwa Speaker, Mambo mazuri yanapokuja kiukweli lazima kuwe na taratibu. Tunakuona vizuri sana Mheshimiwa Waziri, unatusikia kwenye madini changamoto ndogondogo. Kwa mfano anayejenga refinery kule Geita, jaribu kuongea na Wizara ya Viwanda wampe vibali, smelter wampe vibali, amekwama vibali vya IPZ ili aweze kuendelea na uwekezaji wake. Kuna baadhi ya vitu anakwama kwenye kodi. Ni vizuri ukazungumza na watu wa viwanda wakajaribu kuwaisha mchakato ili aweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Speaker, kwa sisi watu tunaokaa vijijini, leo ukizungumza umeme wapige kura wakakusikia unamlaumu Karemani waziri wa umeme. Yaani sijui, labda mimi nadhani sa nyingine ni wivu tu na ile neno lilolisema Mheshimiwa Speaker, upinzani. Mimi jimbo langu tulikuwa hatujawahi kuona umeme awamu zote hata huko kwao Heche. Leo kwenye awamu ya tano, mzee, kijiji changu kila mahala ni mjini kuna umeme. Leo unasimama huko kweli Heche hata kwa hicho ulichonacho? Mimi nadhani Waitara kukosea kuchukua maamuzi ya kwenda hilo jimbo. Nimeanza kuamini kwa design hii watu wako watachelewa kufika. Kwa ni vizuri wakakupiga chini akaja mtu mwingine. Mheshimiwa Speaker, tumezunguka hii nchi sisi wajumbe. Kila mahala tumeenda kukagua utekelezaji wa miradi ya umeme na nishati na madini. Heche tumekuwa wote. Leo unakuja huku unaweza kupiga kelele kweli kupinga mafanikio makubwa yaliyofanyika? Mheshimiwa Speaker, mimi ninaomba kwanza nikushukuru sana kunipeleka kwenye nishati na madini. Kwa kuwa mimi natoka kwenye madini, nikisimama hapa cha kwanza kukuambia mzee, ingekuwa Speaker unatutembelea wabunge wako, njoo utembelee mkoa wa Geita. Sidhani kama kuna mbunge hata rudi huko ndani. Kwa sababu watu wetu wana maisha safi kila mahala ambapo tulikuwa tunafukuzwa. Leo tunachimba. Kila mahala ambapo tulikuwa tukivumbua dhahabu tunaletewa mabomu. Leo mambo ni safi. Halafu anasimama mtu huko, anakuja anaongea kuponda wizara. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri na hii serikali iendelee kuwa na moyo huo. Mheshimiwa Waziri, yako mambo ambayo ningependa kushauri kwamba ni lazima tujaribu kuangalia hata kwenye uongozi wa huko kwenye mikoa. Tunafanya vizuri. Mimi naamini wawekezaji wengi wazuri wakati tunawatafuta sisi wachimbaji wadogo wadogo kwa kutumia akili zetu bila kusaidiwa na serikali. Lakini tunapowaleta wawekezaji wetu masharti ni mengi mno, Mheshimiwa Waziri. Mimi na mfano ninaye mwekezaji yuko Geita, yuko Nyamauna, wewe unapafahamu. Kila siku anapigwa faini mpaka amefunga mgodi, mara OSHA, mara idara ya kazi, mara huyu migration, faini milioni 800 na kitu. Mchimbaji wakati ataendelea kusurvive namna gani? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba utakuja kueleza vizuri, una vyombo vyako. Hawa wawekezaji wachimbaji tunapowatafuta, mtu wa kuwalinda ni wewe, usikwepe mzigo. Kama wataondoka, wanaopata kazi ya kwenda kuwatafuta ni sisi wachimbaji wadogo. Hakuna mahala ambapo tunafurahia tunaona unamweta mtu anamtaji labda wa bilioni 5, anaanza kupigwa faini, mara idara ya kazi, mara sijui hana kibali, mara sijui nini, milioni 900 na kitu. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, na kitabu ninacho hapa naweza nikakukabidhi, ukajionea adhabu mwekezaji huyu wa Nyamauno alivyopigwa idara ya kazi, sijui OSHA, sijui nini, mpaka amefunga mgodi. Na ni mwekezaji ameajiri zaidi ya watu 500. Hii haiwezekani.
Kwa hiyo ni kuombe wewe waziri na waziri wa kazi na wanaohusika, mwagaidi wale watu wa mikoani wasione wale wawekezaji kama chanzo cha mapato kukamilisha ujenzi wa madarasa. Hii haiwezekani. Ni kuombe sana mheshimiwa waziri uyazingatie hayo. Nakushukuru sana mheshimiwa spika kwa kazi nzuri kamati hii ilizozifanya, na kupongeza mwenyekiti, umetugaidi vizuri, na wajumbe wengine wa Chadema huko wenye akili timamu nadhani